Na mimi ni mkulima digital, nitaweza sema ni digital kwa sababu mimi huwa unavuna maji kutoka juu ya mabati ya nyumba zangu na kuistore, ndio hiyo maji iniwezeshe kulima wakati ule mimi mwenyewe nataka. Naweza panga season zangu mwenyewe kulingana na vile soko zangu ziko na kulingana na orders zile nimepata ama contracts. So ndio sababu nikajiita mkulima digital na kulima ile mimea ile huwa naona ndio iko high valued. Kama saa hii tunalima strawberry, tuko na garlic na kulimia ndani ya vivuli, kama tuseme vile unaona kuna shade net ambayo tunapanda strawberry huko, ndio kureduce ile makali ya jua. Ndiyo ile maji yetu kidogo tuko naye tuweze kuitumia efficiently, na tunatumia mambo ya drip, ndio ile maji hiyo kidogo tunapata juu ya mabati tuweze kuilima na kuonyesha ya kwamba tunaweza lima anywhere any part kwa hii jamhuri yetu ya Kenya. Kitambo watu walikuwa wanategemea mvua, wanategemea zile seasons, wanasema nitapanda mvua ikinyesha. Lakini wewe unaniambia ya kwamba sio season inaamua, wewe ndiye unaamua season. Ni vipi pale? Hapo ukiwa unatumia teknolojia ile iko kisasa kama hii tunaitumia kwa hili shamba yetu, wewe hapo uko huru kujipanga vile unataka. Naweza panda wakati ya mvua. Wakati wengine wapandi wanasema hiyo ni short rain, napanda wakati huo. Unahakikisha wakati mvua inaenda kuisha una boost ile mmea yako na ile maji umeharvest na umeweka kwa water pump. Hiyo wakati huo, wakati utafika ni kuvuna, utapata wewe ndio mwenyewe tu uko kwa soko, na wakati huo ujue bei itakuwa sawa kwa sababu kuna competition yoyote. Kwenye biashara yoyote lazima kuwe na hesabu. Wewe huwezaje kupiga hesabu zako za cost? Sijui kama kuna vitabu unaviandika, sijui kama kuna kandarasi unaingia, unajua kwamba mimi nikiwekeza 1,050 natarajia kupata hiki, na hizi hesabu zinaingiana ama nipata potea? Hapana, hesabu huwa zinaingiana kwa sababu wakati umefanya, kama saa hii tuseme umepanda mmea, wakati wako wewe wakati ule unataka utakuwa umelinganisha wakati ule, unajua hiyo mmea hakuna mwingine hata kuwa naye, na itakuwa very likely wewe uwe unauza kwa bei ya juu na zile pesa zako zikaweza kurudi na zirudi na faida. Tukiangazia huu kulima, ukulima digital, lazima upate elimu na lazima uwe mwanafunzi kila wakati, na wewe ni mwanafunzi na pia ni mwalimu. Hebu tuefafanulie kidogo. Ndio, ukiwa na ukulima ya digital, lazima uwe mwanafunzi na uwe bado utakuwa mwanafunzi. Kitu cha kwanza, hii digital unasoma kutoka kwa wengine, pengine kutoka nje ya kwenu, na wakati mwingine unapata wewe ndio uko na ile maarifa, so na wengine wenzako wale mko karibu hawana hiyo maarifa. So unaona sasa pale umetoka kuwa mwanafunzi na saa wewe ndio mwalimu, unakuja unaenda una learn mambo yale mageni kwenu, alafu unakuja unafundisha wenzako. Nimekuja shambani mwako. Ndio. Tufanye ukulima digital. Ndio. Wewe wakati naambia watu lazima tulime kisasa, lazima tukumbatie mbinu za kisasa. Sitaki itoke kwangu, nataka itoke kwako. Uambie kwa kamera, mimi ni mkulima digital na ukulima digital ndio kwenye faida. Ndio. Mimi ni mkulima digital na mkulima digital faida hapo ndio iko, na ndio upate hiyo faida. Wewe kama digital hauwezi kwenda kwa ile mimea iko na bei ya chini sana ikifika sokoni. Huwa tunaangalia ile mimea iko upande wa juu zaidi ndio niweze kukaa kwa ile kiwango changu.
mkulima digital wako na kakitu. Ndio yako. Kakitu iko. Kakitu iko? Iko. Na sio kidogo. Ah, pana. Hizi ziko na pesa. Iko, iko na pesa. Hii pallet moja iko na 200 shillings kwa pallet. Na tuseme, kwa quota aneka tuseme establishment kama hii. Utatarajia kuvuna kama ngapi kwa kwa unahesabia hapo kutoka 1000 pallet, 1000 to 1500. Ukiuza na 200 hiyo tunaona hiyo ni pesa mzuri na mavuno ni after every 3 days. Tukihesabu hiyo pesa mimi naona kweli ukulima una pesa. Ukulima uko pesa. Na ukulima ulio na pesa ni ukulima digital. Ndio. Na kila siku mimi nakwambia ni tulime kisasa sababu kwenye ukulima digital kuna hela. Hapa kuna hela. Kama ulivyosikia kutoka kwa Bwana Maina, pesa ziko. Una zako? Mimi nina zangu. Mimi ni mkulima digital. Pesa. Pesa. Ina raha? Utamu wa pesa. Ina utamu wake? Ndio. Ah, kweli kabisa.